Moses Curia. Haya, Nairobi hamjambo. Hamjambo. Leo ni siku ya maana. Na leo ni siku ya kihistoria. William Ruto alikuwa ameambiwa ya kwamba hatakuwa kwa paro. Yule minister wa Azimio wa mambo ya vijana Atuoli alikuwa amesema ya kwamba hataingia kwa paro. Leo ameingia ama hajaingia? Ameingia hajaingia? Leo ndio siku ya kwanza katika safari ya kuzika madharau Kenya hii. Wale watu ambao wanafikiria tulikuja hapa duniani kuwatumikia, safari yao inakatika leo. Tulikuwa hapa mwaka wa 1990 wakati wa second liberation. Kenya imebadilika, lakini kuna kitu kimoja hakijabadilika. Story ya Raila ni ile ile. Hiyo miaka yote story yake haijabadilika. Wakati alianza kusimama kura 1997, wale watu walizaliwa hiyo mwaka sasa hivi wako na miaka 25 na bado wanajaribu kutafuta kura. Tunataka kumwambia Raila Odinga, my friend, tutakuzika. We will bury you. We will bury you. Tarehe 9 mwezi wa 8, 70% itapigia kura William Ruto. Na pia tuseme, you cannot continue to do things in the same way and you expect different results. Wakati wa kuanza kuangalia maisha yetu ni sasa. Nyinyi ni watu wa bottom up. Unajua hii Kenya tuko na watu wawili. Tuko na watu wanaongoza na pombe, hao ni wa bottom up. Na tuna watu wa bottom up wa kuangalia maslahi ya wananchi. Nyinyi ni wa bottom up. Hebu nijeri kwa mkono. Asante sana Mungu wangu. Asanteni sana. Tuko na viongozi wengine wengi. Kabla nimuite speaker wetu, tuko na ndugu yetu Silvanus Osoro, mbunge kutoka kule Kisii. Tuko na Matthias Robi, mbunge kutoka Kuria. Tuko na governor wa Uasin Gishu, Bwana Mandago. Tuko na